Bwana we, ikiwa muda unasogea, masaa yanakwenda, presha ikizidi kuongezeka na mioyo ikidunda miongoni mwa wahitimu wa kidato cha sita kwa mwaka 2024. Zifuatazo ndizo hatua ambazo tutakazoweza kuzitumia ili kusudi kuangalia matokeo yako kiurahisi, na pindi atakapotoka tu tutakuwa kwanza kukuletea kupitia chaneli hii. Hivyo fuata hatua hizi rahisi sana ili kusudi usiweze kuhangaika katika kuyaona matokeo yako. Kitu cha kwanza, fungua web browser yako unayoitumia. Kwa mfano mimi natumia Brave. Kwenye sehemu ya kusearch andika ACSEE search, kisha search. Baada ya hapo utaona kuna website nyingi sana zimetokea hapo, lakini wewe bonyeza website ya kwanza itakayotokea ambayo ni ya necta.go.tz. Ukisha bonyeza hapo utaona matokeo ya miaka ya nyuma, na matokeo yako yakiwa yametoka basi yatawekwa moja kwa moja kupitia ukurasa huu. Kwa mfano hapo unaweza kuona matokeo 2023, ukaona matokeo 2022, ukaona matokeo 2021, ukaona na matokeo 2020. Baada ya hapo utabonyeza kwenye mwaka ambao unaotaka kuangalia matokeo yako. Ukisha bonyeza kwenye mwaka wa kuangalia matokeo yako, itakuleta kwenye ukurasa ambao una matokeo yote kwa ujumla. Basi kuna njia mbili ambazo unaweza kuzitumia ili kusudi uweze kuangalia matokeo yako. Njia ya kwanza, utatumia mpangilio herufi zilizoko juu. Hapo palipoandikwa click any letters below to filter centers by alphabet. Kwa hiyo hapo ukibonyeza A yatakuletea majina ya shule zote zenye herufi A. Ukibonyeza B yatakuletea majina yote yenye herufi B. Ukibonyeza C hivyo hivyo majina ya shule zote zenye herufi C. Njia ya pili, utabonyeza vidoti vitatu kwa pembeni, utabonyeza find in page. Hii ni njia ambayo itakuwezesha moja kwa moja kuweza kuona jina la shule yako kiurahisi, ambapo hapo utaandika jina la shule yako na itakupeleka moja kwa moja kwenye shule yako uliyomalizia, na itakuwa ni rahisi kwako kuangalia matokeo ya kidato cha sita. Hivyo katika video inayokuja tutakuonesha jeni jinsi gani ambavyo utakazoweza kupata update mbalimbali za NECTA, na matokeo itakapotoka moja kwa moja uwe mtu wa kwanza kuyapata hayo. Na pia tutakuwa tunakuletea mfululizo wa matukio yote kuhusu mtihani wa kidato cha sita kwa wanafunzi na wahitimu waliomaliza kwa mwaka 2024. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Jina langu ni Joktish 29. Asante. The old platform.